mimi nataka niwasisitize, tuko pamoja kuanzia mwambao. Hawa wengine wote mnaona wamekwama. Wamekwama. Mimi nataka kwanza tuhakikishe tunapoongea na viongozi, kiongozi ako macho na anasikia, kama vile deputy president mlipokuwa mnaongea alikuwa na note. Mimi nawaambia yule mzee, mimi nilikuwa nimekwama huko. Akiongea speaker wa kwanza paka wa mwisho yamelala. Akiamka ndo anawaambia kumepambauka, maneno alikuwa amelala. Na kumekucha zamani. Kwa hivyo mimi nataka tu engage mtu ambaye anatusikia tukiongea na akiongea pia tunamsikia. Si ndio? Katika maboma yetu wazee wanabaki kuwa washauri na wenye sisi tunawaheshimu kama washauri. Kwa hivyo yule mzee, vijana, tumpeni nafasi yake abaki kama mshauri, na kiti cha urais tupee naibu wa rais. Na sisi tumejipanga vile naibu wa rais huwa anasema. Hii Kenya hii tumejipanga.